Kwambia usipotembea, huyo dogi anakuja. Ukitembea mpaka pale tunakuacha. Hata hivyo. Nakwambia ukitembea mpaka pale nakuacha, najua ni njaa. Lakini useme ni mlemavu. Mwache. Haya. Tembea mpaka pale. Haya, weka hiyo nini yako juu. Hiyo trouser weka, pandisha juu. Trouser pandisha juu, hiyo ya chini hiyo. Pandisha swali juu mpaka juu kabisa. Si uko sawa? Mama, bado wewe sijakwambia ukae. Sasa unaje afande vile amefanya ukweli, tumsamehe ama ni vipi? Jana nilikuwa nimempromise akitembea tunamsamehe. Aking'ang'ana hivi. Fanya hivi kabisa, fanya mguu kabisa. Haya, mguu moja, simama mguu moja. Nyingine. Haya, kalia kiti yako. Wewe, mchukulie kikombe yake.